Congratulations. I wish you well. Richard Momoima Onyonka alitangazwa mshindi wa uchaguzi katika eneo la Kitutu chache baada ya kuzoa kura 10,122 na kuwapiku wapinzani wake sita katika kinyanganyiro kilichoandaliwa jana. Hii ni baada ya wenyeji wa eneo hilo kukosa kushiriki uchaguzi wa Agosti 8 kutokana na kifo cha Leonard Mwamba aliyekuwa mgombeaji wa Jubilee. Anthony Kibagendi wa Jubilee alipata kura 5,077 huku Samuel Omwando wa ODM akimaliza katika nafasi ya tatu kwa kura 4,324. Kwingineko, viongozi wa chama cha wahadhiri kutoka vyuo vya umma walifanya maandamano yao hii leo katika jiji kuu la Nairobi wakitaka serikali kutekeleza mkataba wa makubaliano kuhusu nyongeza ya mshahara. Wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano huo Muga Kolale, wahadhiri hao walisema kuwa hawatalegeza msimamo wao hadi pale ahadi yao itakapotimizwa. Na hatimaye katika kaunti ya Bungoma, watu watatu wameaga dunia baada ya kunyongwa na kuteketezwa moto kwa kile kinachosemekana kuwa mzozo wa ardhi. Inadaiwa kuwa mshukiwa mkuu Sami Simiu alitaka kuuza kipande cha ardhi ili kununua pikipiki ila kakake Andrew alipinga na kushirikiana na washukiwa wengine watatu na kumtia kitanzi. Wakazi walipogundua walimsaka Sami na mwenzake na kuwapiga hadi kuwaua. Mili ya marehemu sasa imehifadhiwa katika chumba cha Kimimini Nursing Home. Andrine Kilemi, Citizen Nipashe.